Shule ya sekondari wasichana Lutha ilipo Mapinga Bagamoyo inawatangazia nafasi za masomo kwa preform 1 mwaka 2023 na kidato cha kwanza na cha tatu kwa mwaka 2024. Shule ni wasichana na ya bweni. Kuna maktaba, maabara na mandhari nzuri kwa kujisomea. Elimu na malezi bora kwa mwanao. Shule inafanya vizuri katika matokeo ya kitaifa. Fomu za kujiunga na shule zinapatikana Msimbazi Center, duka namba 9, 12 na 19 na shuleni Lutha. Arusha, fomu zinapatikana Lac Vincent Primary School. Zanzibar, fomu zinapatikana Wazazi Pre and Primary School. Interviews zinaendelea kila siku shuleni. Kwa maelezo zaidi piga 0767 505 188. Wote mnakaribishwa.